Mwanamke ni kutunza wanawake mkuwa kwa mko. Mwanamke ni kutunza ama ni kutunza. Mwanamke ni kutunza ama ni kutunza. Kwa hivyo dali, kutunza mwanamke. Mwana vile napendeza? Kuendelea kupendeza nywele hivyo kila wakati. Mwana mazuri kila wakati. Mwana unamwangalia. Hiyatu vile yako, kuendelea kupamba hivyo hivyo. Na ataweza kupendeza. Sawa sawa. Kila wakati jaribu kufanya ile yako ambao ulipenda mwanamke akuwe. Kwa sababu hiyo ndio hali ya maisha ya ndoa. Wakati ambao mnasaidiana na unatekeleza ule wajibu wako. Nawe Han ukipendezwa saa ukipendezwa sana usione kwamba ana mahana. Sawa sawa. Sababu kuna wale wanawake siku hizi na hiyo ni kesi nyingi ambazo ziko ofisi ya kwamba mwanamke anamtunza mwanamume anamtunza mwanamke vizuri sana, anapendeza, alafu anaona huyu mwanamke afu mwanamume afanya chochote. Mwanamume mpo? Ukweli ama uongo? Ukweli. Kwa hivyo vile anavyoendelea na kutunzwa, vile vile kumheshimu yule mwanamume ambao amekufikisha pale ambapo umefika. Kwa sababu maisha ya ndoa nimesema ni kusaidiana kwa pamoja. Ni kuweza kukaa hapa pamoja katika shida na katika magumu. Shida inaanisha kwamba sitakuwepo. Lakini si changamoto ambazo tunazipata katika maisha. Ni ishara kwamba inatufundisha kujua njia gani ambao maisha ya ndoa yanaweza kupalika. Njia gani ambao unaweza kuishi kwa pamoja bila shida. Lakini wakati ambao unapata pati katika mawazo ama katika kazi, then itakuwa ngumu sana kuishi haya maisha. Na ndio kila wakati ni vyema wakati mnapoendelea na kuishi wale wote ambao mmeoa, kumbuka the first days, ule upendo ambao uliwaunganisha kwa pamoja. The sweet memories ambazo uko nazo. Kumbuka vile uliweza kukaa na mke wako. Vile uliweza kukaa kwa pamoja mpaka mkaoana, mkaenda nyumbani kwa wazazi, mkaoana wazazi, mkaweza kuita watu, mkaja kanisani. Kumbuka kwa hofu na sweet memories. Kwa sababu wakati unakuwa nazo, they give you the impetus na kupatia uwezo wa kuendelea pale mbele. Zinakupatia nguvu na kuweza kujua ni kitu gani ambacho unafanya. Kwa hiyo usisahau ule upendo ambao ulikuwa wa kwanza. Kwa sababu hizo vitu ndio zinakufanya unakumbuka anachofanya mabaya, lakini unakumbuka pale ambapo umetoka. Unakumbuka yale mawazo mabaya na ugumu ambao mnapitia. Lakini kwa sababu ni neema za Mungu ambazo zinawakalisha katika maisha ya ndoa, hakuna hata siku moja mtakosa kukosa mwelekeo. Na Mungu asidi kuwaimarisha. Na ndio hapo anatuambia katika Injili ya leo Mathayo kwamba kila mmoja wenu kuna ile ladha ambayo analeta katika maisha ya ndoa. Kuna ile utamu ambayo analeta katika maisha ya ndoa. Kuna yale mazuri ambayo analeta kwa pamoja. Na kuunganisha hizo vitu vyote kwa pamoja, then maisha yetu itakuwa ya kuigwa na watu wale wengine. Rada ile ambayo tunapatiwa katika Injili na kwamba chakula na ile chumvi iko sarada, sio ishara ya kwamba ni wewe unasikia wewe mwenyewe, lakini watu wale wengine wanaona utamu wa maisha yenu na ndoa. Watu wale wengine wanaweza kuiga yale yote ambayo unayafanya. Nashambiwa mimi nimekuwa taa saa hizi. Sababu nimeona katika kanisa nimekubali Mungu aweze kuwa taa katika maisha yenu. Mimi nimekuwa mwanga kwa watu wale wengine. Sio kuangazia nyinyi wenyewe. Nashambiwa huwezi kuwakisha taa na uweki chini ya kitanda. Lakini ameweka sehemu ambayo kila mtu anaweza kuiona. Ni sababu mmetuita mbele ya Mungu na mbele ya kanisa ili tuweze kushuhudia mwanga wenu ukitumikia na kumulikia wale wengine ambao wanaangalia. Kwa hiyo ni vyema yaishi maisha yale ambayo umeamua kuyaishi. Ule upendo wenu ambao umeamua kuishi, watu wengine waweze kusoma. Hata na wale wote ambao wamefunga ndoa hapa kanisani. Na wale ambao bado hawajafunga, ujiulize ile ndoa yako inaweza kuvutia watu wengine waweze kuwa watu wema ama waweze kuwa baba wema. Ile yale maisha ambao ya ndoa anayaishi inaweza kuvutia mtu mwingine abadilishe yale maisha yake yeye mwenyewe anayoishi ili aweze kutenda mema kama baba ama atende mema kama mama. Na vile vile watoto wale ambao wanaangalia maisha yenu na ndoa wale hata ambao wameoa,
inaweza kufutia watu wengine ili aweze kufanya mazuri. Najua kuna watu mingi sana ambao wamekata kuoa kwa sababu anasema ukioa utafanyiwa kama fulani. Wale wanajua. Kuna watu ambao najua wamekata kuoa kwa sababu anaona vile maisha ya ndoa watu wengine ambao wanakaa. Na kuna wale wengine ambao wanatamani sana mpaka wanaolewa na miaka 18 si kweli. Simukubali hizo. Si ni kweli? Kwa sababu kuna kitu ambacho labda unaona kizuri katika maisha ya ndoa ama kuna kingine ambacho kinakuwa kibaya katika maisha ya ndoa ambacho kinafanya hata usiweze kuolewa kama kuoa. Lakini jamani, ni kwamba Mungu yeye anatutengeneza katika maisha yetu. Mungu ndiye anatutengeneza katika maisha ya ndoa. Mungu ndiye anatutengeneza katika hali ya kulea watoto, katika hali ya kufanya kazi, katika hali ya kutafuta riziki ya kila siku. Kwa hivyo tengeneo lenu liweze kuwa kwa Mungu, kwa sababu watu wataweza kuaibisha, lakini hakuna siku moja Mungu ataweza kuaibisha katika maisha yenu. Na ndio sababu mmekuja kanisani. Baba, nimependa kile baba amesema kwamba mmekubali kuweza kuja kanisani na kufanya haya yote, ishara ya kwamba mmekubali kumwalika Mungu katika maisha yenu. Kwa ndugu zangu, tuweze kuunganika kwa pamoja kama kanisa ambalo tumekuja leo, ili tusidi kuombea hawa watu ndugu zetu kwa Richard pamoja na Han, ili neema ya Mungu idumu katika maisha yao. Kuna changamoto nyingi ambazo zinaendelea, kuna shida nyingi ambazo zinaendelea, lakini inamaanisha kwamba haya maisha ya ndoa hayatakuwa mema. Lakini wakati ambao unakosana, usifanye kile kile ambacho unaonaga kwa kuna hiki kundi nimepanga hii. Kuna hiki ndio rafiki yangu, kuna mmoja mmoja na kaanza naye napenda sana hii. Nasema ni ile ile jambo. Ile kundi na kuna na sunde kama hii. Afadhali akose kundi na kazi, lakini asikize mabadilisho. Rafiki zangu, wale ambao wote tuko katika ndoa, isifike hiyo hatua na kupeleka vitu vyenu katika mtandao. Sawa sawa. Hata kama kuna shida, ongeeni polepole. Wakati ambao mlikuwa mnaonana hodari pamoja na Hana, hamkuambia kijiji, si kweli? Wakati ambao mlikuwa mnashujana, hamkuambia kijiji. Kwa hiyo hata wakati ambao kuna changamoto, na wote ambao wameoa, isiende sana kwanza mpaka vitu vya kule nje ndio tuweze kusikiza bila mlikosana au bila kuwa nini, kuwa nini, hapana. Kile cha maana niweze kukaa hapa pamoja, uweze kuwaibishiana akili zenu ndio yenu, ili mtatue shida zenu wakati ambao mko hali moja. Wale wote ambao mko katika maisha ya ndoa, usikubali kwanza shetani awatawale, ili mmoja aende upande wake na yule mwingine aende upande wake. Hapana, wote kwa pamoja muweze kukaa hapa pamoja vile mmekaa wakati ambao mlikuwa mnaona, hivyo hivyo msuluhishe shida zenu katika hali hiyo. Kwa sababu wakati ambao mnasimeka wasi, si wote ambao wanafurahia yale yote ambao mnafanya. Labda wengine wako na wivu, ama wengine wanaombea neema, na labda huwezi kujua utaangukia mkono gani. Lakini neema ya Mungu inawezesha uweze kukaa hapa pamoja bila kusumbuana. Kwa hivyo tuombee hawa ndugu zetu, kwa sala zao wote wawili hasitaweza, lakini jinsi ambavyo tumekuja kwa upendo na tukiwashikilia mkono katika nia yao, Mungu ataweza kuwaimarisha, ataweza kuwabariki. Kwa hivyo cha kwetu ni kuwaombea Mungu aweze kudumisha huo upendo ndani yenu, chochote chema alichokianzisha ndani ya mioyo yenu katika wito wenu aweze kukamilisha. Na sisi ambao tumekuwa pamoja na hawa ndugu zetu tuweze kuwa mfano bora katika maisha ya ndoa. Wakati ambao wanaona ni kama wanataka kutoka nje ya kile ambacho wanatufambia kwa siku ya leo, warudishe katika upendo wa Mungu, warudishe katika roho wake. Na kwa sababu ni yeye anatufikisha umbali ambao tumefika, tunahakika kwamba ataweza kuwashikilia mkono wakati siku zote. Kumbuka yale maneno ambayo Ibrahimu alisema, yeye aliamini ya kwamba Mungu amempatia vyote, na kwa neema zake ameweza kufika pale ambapo amefika. Kumbe na nyinyi muweze kuiga huo mfano wa Ibrahimu. Kumbuka yale maneno ya Yeremia, jinsi alivyosema kwamba yeye hawezi unless Mungu aweze kumtakaza.
na nyinyi hamtaweza chochote ila tu baada ya kutakazwa na neema za Mungu, ili aweze kuimarisha katika yote ambayo mnayafanya. Kumbuka maneno ya Petro mtume, yeye alimwambia Yesu kwamba alishike mkono ili aweze kutembea ziweze kuzama. Na nyinyi vile vile mwambie yeye Yesu, nishike mkono wangu ili nisiweze kushindwa na changamoto nyingi ambazo zinatuendelea kwa maisha yetu. Mweze kumwalika ili kila mara aweze kuwabariki. Kumbuka maneno ya Daudi, yeye alikuwa mdogo lakini akasema kwamba atatembea Mungu aweze kumteleza katika hata ile bonde la mauti na hata kuogopa chochote. Vile vile katika shida zenu zote, katika mahangaiko yenu yote ambayo mnayapata, muweze kuomba Mungu aweze kutembea nanyi kila wakati, aweze kuona magumu ya maisha yenu, aweze kuona furaha za maisha yenu, kwa sababu ni yeye ambaye mnamwelekea. Tunaweza kuwa watoto wema kama ile saa ambayo tunaombea mwishoni. Basi la mwisho ni kwamba usipowapenda wazazi wenu, kwa sababu ni neema za Mungu ambazo amewajalia. Kama sio wao, hamungefika mbali ambao wamefika. Hivyo msidi kuwabariki, msidi kuwasaidia katika maisha yao, muweze kuwaheshimu na wao vile vile wataweza kuwaheshimu kama watoto, na sisi wote kama kanisa uweze kutembea na wao katika maisha yao ya kiroho. Tumsifu Yesu Kristo. Ili wakuje hapa mbele ndio watupatie ama waseme ni zao mbele za Mungu na kanisa zima. Wanakwenda tuwawekee wimbo wakuje polepole hapa mbele. Ndiyo. Na raha. Ndiyo. Katika magonjwa.
Ndio. Na afya. Ndio. Umpende. Ndio. Na kumheshimu. Ndio. Siku zote za maisha yako. Ndio. Tupigie makofi. Mpenzi wangu na ni baba wa watoto wetu.
Hiyo ishara ya upendo na heshima na uaminifu wangu kwako. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Wambie, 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 wambie.
sisi tunawapenda. Kwa hiyo tunatenda la heri katika maisha yetu na ndoa, katika familia ambayo umeipokea, ili Mungu asiwadumisha katika uaminifu wake. Tuwapige makofi wakati wanaa. Nipenda kwa sababu wakatuliki ambao wanapokea, wakatuliki ambao wanapokea na miwa mkono, nikipika hapo, nina hesabu.
neema na haki tunafaa na mleto wakungu, tunashukuru wewe daima na wapote, ee Bwana Baba wale mtakatifu, Mungu Mwenyezi wa milele, wele muupa wanadamu kwa paji la wema wako, ukapenda kumuinua kwenye jiwe kubwa sana, ili katika muungano wa mume na mke, upate kutuachia mfano halisi wa upendo wako, naye uliyemuumba kwa mapendo yako, ukome kumwita kwenye sheria ya mapendo, upate kushirikisha mapendo yako ya milele. Sakramenti hii ya ndoa takatifu, na kwa kunyenyekesha ishara ya upendo wako, utakatifuza upendo wa wanadamu kwa njia ya Kristo Bwana wetu, na kwa hiyo soma na malaika watakatifu wote na kuimbia utenzi wa sifa ukisema bila mwisho. Natia bibi yote mzima na kutakatifuza. Wala wacha kwa kusanya watu wako, ili toka mwaka ya juu ya yake, dhabihu safi tulee kwa jina lako. Basi ye Bwana, nakusihi kwa nyenyekevu, maji hivi ambavyo umetulea, ili vitakaze. Upende kutakatifuza kwa roho hiyo hiyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe siku ile alipotolewa alitoa mkate na kushukuru, aliubariki akaumega, na hapo kwa wafuasi wake akisema, twaeni tule wote, huo ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Kivyo baada ya kula ulitoa kikombe na kushukuru akikibariki, na hapo wafuasi wake akisema, twaeni nyinyi nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, tukamwe kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maana ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu na mwanao, na kujazwa na roho wake mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo. Yeye atakayechukua kwa sadaka milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na watoto wako, kwanza kabisa pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu na mtakatifu Yusufu na wake yule bikira, mitume wako wenye heri na mashahidi wako watakatifu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao. Tunakuomba ye Bwana, yule aliye kafara wa upatanisho wetu, alete amani na wokovu duniani kote. Pende kuimarishia katika imani na mapendo lako kanisa lako na wasafiri hapa duniani, pamoja na mtakatifu na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu kwa
Francis na askofu yetu kile pamoja na maskofu wote wa kireri wote na watu wote wanaofanya kuwa taifa lako. Sisi kwa wema sisi na ndio hapa mbele yako. E Baba leo mtakatifu na mwenye huruma, tuwakusanye kwako wanao wote waliotawanyika kwa duniani. Tuwapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu. Na wote waliaga dunia katika hali ya neema, nasi tunatumainia kufika katika ufalme wako ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unajalia ulimwengu mema yote. Kwa njia yake pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja Roho Mtakatifu, unapata heshima tukufu wote daima na milele. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, usamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Ndugu wapendwa sana, kwa sala zetu tuombe kwa unyenyekevu baraka ya Mungu washukie Richard na Ann, naye mwenyewe apende kuwafadhili kwa msaada wake au aliowaneemesha kwa sakramenti ya ndoa. Ee Baba wa Mtakatifu, Mungu wa ulimwengu wote, niwaomba mume na mke kwa mfano wako, mmependa kuujalia muungano wa wingi wa baraka zako, tunakuomba kwa unyenyekevu ili uweze kuwabariki watumishi wako hawa waliounganishwa neno kwa sakramenti ya ndoa. Ee Bwana, mshushie baraka nyingi mama huyu Ana pamoja na mwenzi wa maisha Richard, na nguvu ya Roho Mtakatifu iwashe mioyo yao na imani kwa furaha, shukrani na amani ya Kristo. Tazame mwana kondoo wa Mungu, mtazame anaondoa wa dhambi za dunia. Ee hao walioandikwa kwenye karamu ya Bwana. Ee Bwana, si stahili ya kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona. Mwili na damu ya Kristo zitulinde tupate uzima wa milele. Oh,
Mungu Mwenyezi, tunakuomba nguvu ya skamendi waliopokea au watumishi wako Richard na Han iongezeke ndani yao, na sadaka tuliyokutolea utuletee sote baraka zako. Wabariki katika maisha ya ndoa ili waweze kupa hapo pamoja katika uzuri wako, kwa njia ya Kristo na Bwana wetu. Amen. Yeye aliyependa kanisa mpaka mwisho awashushie daima mapendo yake mioyoni mwenu. Yeah.
tumekuja ili tuweze kuwashika mkono hawa rafiki zetu katika sakramenti yao. Nashukuru sana wazazi kwa kuweza kuwalea na kuwafikisha mpaka siku ya leo. Nashukuru pia na rafiki zangu ambao wametusaidia vizuri. Mungu asidi kuwalemesha. Yesu atakuwa nani? Nani? Nashukuru mwalimu kwa kuweza kuwafundisha ndugu zetu. Najua siku nyingi ulikuwa na wao, sikupata nafasi, lakini waweza kuwafundisha after the last minute. Nashukuru wote kanisa, najua kuna marafiki wema ambao wamekuja kutoka karibu, kutoka mbali, kutoka kule nyumbani kwa ajili ya sherehe ya ndugu zetu. Mungu asidi kuwabariki zaidi. Chakwangu ni kuombea maisha mema katika maisha yenu ya ndoa, ili chochote Mungu amekianzisha ndani yenu uweze aweze kukamilisha. Hivyo kila la heri katika maisha yenu ya ndoa, kila la heri katika kazi ya mikono yenu, kila la heri katika maisha yenu ya kiroho. Tunahakika ya kwamba Mungu atazidi kuwaneemesha. Tukifika hapo, nitakamaliza misa, tutasimama wote tuimbe wimbo wa mwisho, alafu tukimaliza wimbo wa mwisho MC atakuja atuambie ni kitu gani ambacho kitafuata. Tusimame wote ili tuweze kuimba wimbo wa mwisho. Sunshine, you're my
100 lifetimes I choose you. In 100 worlds I'd find you. And I'd say I do. For the rest of my life, with all that I have, I do. And I will. When the sky is falling, I promise you I'm all in. No turning back. And every day, every moment, every breath you take. I choose you. This is more than just a wedding. This is to eternity. With our union, we will move mountains, we will live on our knees. Yeah.
ukimlinda kwa maombi, ukimlinda kwa maombi. The chairman, thank you so much for the organization.
Kwanza nikukatie huko. Thank you. Tumeshukuru, tumeshukuru sana. Tukovi kwa niaba ya familia amesema it was a wonderful day. It was a wonderful arusi. Na unawashukuru wote ambao walikuja kushuhudia siku hii. Hivyo basi naita upande wa mwingine. Mzazi wa Rose. Kwa ile pia kama mito. Kwa wote ambao mmeweza kufika, yeye amefurahia, atakuwa yenda kuzingira kama hiyo. Kama sisiki kikisi, amesema hivyo. Yeye amesema hivyo. Asante sana. Msimamizi yako wapi? Msimamizi yako wapi? Kwa niaba ya mzee, unaweza ambia watoto kitu. Fast boy. Sipi Yesu Kristo. Nani amina? Mimi kwa niaba ya watoto wangu. Hawa ndio mfast boy wangu. Tawalea mzuri, tawalea kiimani. Na shukuru. Haika wasu na imora, ifuke. Tumutiri Yesu Kristu. Kwa machina mina ito adina msiotuke. Na mpela Mungu, na nini pia. Nifura yangu kuwa hapa mbele yenu ya. Kuwamita uzao wangu. Nimezaa watoto wa kwanza wa kiroho na naamini kwamba watakuwa wacha Mungu kama sisi tutaishi kwa njia inayompendeza Mungu. Asante sana na Mungu akubariki. Amen. Wapigeni makofi. Pigia makofi. Na wewe kama mtoto utaambia baba nini? Ambia baba kuja. Mama. Na mimi kwa majina nilita Donari. Na kwa hii kulisa kwa njia mzazi wangu. Asante sana. Amenilea kwa njia ambayo ni mzuri. Amenielekeza. Na naomba aendelee kunilea hivyo hivyo. Na kanisa na familia yote wale wamenisaidia kufika hii siku ya leo. Nifanye siku ya leo iwe kwa furaha. Na nashukuru sana. Na asante. Na sina mengi ya kusema. Ile kitu nimeona kimpendwa. Na nawaambia tuendelee kupendana kila wakati. Asanteni sana. Kwa majina naitwa Andrew. Na expect this week lakini Mungu ameiwezesha tunapata kufikisha. Kwa na washukuru wote wote kwa kusaidia. Na ile upendo tumeona waje iendelee hiyo kwa milele amina. Pigieni makofi. Wapigie makofi. Kila kitu tafadhali naomba hizi sanduku ziondoke hapa na DJ atumekee wimbo. Yeah.
jiko. Akimpatia jiko lazima aende ampikie, na ampatie sufuria amgawie kama huyo mtoto hana sufuria, amgawie chakula kama walikuwa wamelima kwa shamba moja, na mtoto aanze jiko yake mahali pale. Hivyo basi naomba kwa heshima zote wasimamizi wakuja watufungulie hii nyumba, ndio tuone hii nyumba ni nini kwa ndani. Kwa heshima zote msiotuke utashika pande hiyo, Mrs. Mwaki atashika pande hii, ndipo aweze kutitolea hii kivuli, tuone ni nini aswa imejengwa ndani. Inaweza kuwa wametupikia ka ugali hatutaki kwa sababu tumekula ugali. Ni white, cream na rangi. Father wetu Father Munjuri alituambia tusome from mwanzo mpaka mwisho, na wale waliandamana na hiyo Biblia tulisoma mpaka Revelation. Kila siku tulikuwa na reflection ya neno. Tunasoma chapters 3 ya kitabu. Hiyo ndio kukusha siku ya leo. Tuendelee na kusoma Biblia. Tunapotazama upande huu mwingine tumeona mti. Huu mti tumeujenga kutoka chini. Richard utashika kisu, utamshikilia huyu mwenzako hali ya kusaidiana, wewe utashika mwenzako na wewe ashike mwenzako. DJ uko na wimbo wa keki? Hana wimbo. Sawa, twende. Weka na sauti. Sasa ulevi, uasherati wote tumekata. Tumekata pia, tumekata masengenyo, tumekata kutotii, tumekata zote ishara za yule ambazo zinatutenga na upendo wa Mungu. DJ, niko ya mete umukumu nile hasa wanto wende wachete korona ekero nyangi ya merogoro ya undari. Tunangoja wajitayarishe kutupatia keki
asanteni sana wale wote ambao mumefika. Tangazo ni kwamba Tugari sasa ameweza kubariki ndoa yake rasmi. Atakayesikia tangazo hili amwambie mzazi. Kama kubwa bado ndio nzuri moja zema hii ni kubwa sana. Asanteni sana mnachokana kama Mark Desemba. Pigeni makofi. Tulikuwa tunataka tusikie hiyo. Tuwekee wimbo. Thank you.
Nairobi sasa. Ukabidhi kwa kina Richard polepole. Ndio ndiposa na sio leo ama kesho. Ukienda utulie. Waite sasa wakuje kusherehekea. Mama tu hapo. Tutaona naye Richard akipeana kikapu ambaye ameenda huko kwa huko kwa kina bibi. Tumempatia bibi. Ameenda na kikapu huko lazima apeane. Mfikishe mpaka mpeane hiyo kikapu. Pokee ukienda huko kwa kina ani nyumbani. Mpe wale ambao tuende tukae.